Mwenye kufanya kitendo hiki anadai shabani lake, lakini ni historia defu, kwa sababu alikuwa anataka kuchukua shaba hili na la jirani yangu mama ambaye tumepakana pale. Kiangalia pale pale chini kuna miji, na wakati yule mama alipeana pale akapea watu wengine wachache wachache, ikasemeka akaona sasa hawezi, akaondoa wale watu akakuja upande huu wetu. Na tumejaribu, hata senior chief wa nchi hii ashaandika na kusema anajua sisi ndio wenye hapa, kwa sababu hapa ndio tumezaliwa, katika boma hili hapa ndio tumezaliwa, lakini yeye anadai shaba alipewa na serikali. Kwa hivyo ningeomba serikali hii ichunguze haya maneno kwa undani, igawa tumepoteza mamilioni ya pesa, kwa sababu hapa ndio tumeishi. Hii miti tumepanda, tumepanda viazi, tumepanda boga, kama vile rais anasema, tumefanya kazi mingi sana ambapo mmeona sisi tumefanya, lakini yote amekuja kuiharibu. Sasa mimi nashangaa, mimi nikiwa askofu wa diocese naachiwa familia 12 na watoto wao, ni wapeleke wapi? Hawana mahali pa kulala, hawana chakula cha kutumia jioni ya leo, kuna nyesha, kuna baridi, na watoto wengine they are vulnerable, wanastahili kusimamiwa na kusaidiwa. Hatuna ya kusema juu, sisi tuko na mshangao mkubwa juu tuliamka tuliamsha mapema asubuhi ya leo, tukambia tutoke, tuko kwa wenyewe, tukasema sisi hatujui penye tunaenda, lakini hatuna ya kusema Mungu yunasi juu Mungu hadhihakiwi juu sisi tumekaria saba na wazazi wetu, hata kama wamelala makabulini roho yao tunaongea nayo hata saa hii, najua hata majanaza yao yanasugasuguka kwa makaburi penye walilaswa, juu walilala juu ya hii shaba, juu walihangaishwa wakashikwa na magonjwa.